Nam, kwa mujibu wa kile kinachozungumzwa na wanawake, hakuna kitu kigumu duniani chenye machungu makubwa kama kuliko uchungu wa uzazi. Na uchungu huu unaambatana na kile ambacho kinakwenda kuzaliwa, kitakuwa na faida gani? Emiliano Martinez, golikipa wa Argentina. Tunakwenda kutazama moja kati ya michezo bora kabisa. Uchungu huu ulimpata mama Cecil Maria mnamo Juni 23 mwaka 87. Alikuwa akijifungua kiumbe chema, kiumbe kilichokuja kuubariki mpira wa miguu. One ever to grace the game. Lionel Messi yupo hapa. Haitazamwi kama mechi ya Argentina dhidi ya Australia, ni dunia dhidi ya Australia. Huyu hapa ndiye mwanaume Lionel Messi. Huyu ndiye Lionel Messi anayetazamwa kwenye hatua hii. Alhadath alakthara intidharan hunai liyahaduth marhaban bikum firaud Lionel Messi sawufu yusayidi alhajami bimushaadat ya atukhal ya atukhal Lionel Messi ya baba Real Gentinon ya baba ya baba Lionel Messi yupo hapa. Shughuli ile ambayo ilisubiriwa kwa ukubwa, kumuona Lionel Messi akiingia uwanjani. Yupo hapa tayari kwa ajili ya kuisherehesha. Mitaa ya Rosario pale nchini Argentina ni saa 10 kasoro za mchana ama kuelekea jioni. Jua limetindama, wote wana matumaini makubwa na Lionel Messi mara baada ya Diego Armando Maradona kufanya yake. Sasa ni zamu ya Lionel Messi, anaingia uwanjani. Majukumu, dunia ya mpira ipo tofauti kabisa na Australia. Wana dakika 90 za kuprove tofauti. Timu zinaingia uwanjani. Uwanja ni Ahmed Ben Ali, uwanja ambao ni kivutio kama vilivyo viwanja vingi. Na hii ni FIFA World Cup Qatar ya mwaka 2022. Tazama wanaume hawa. Huyu ni magoli 93 yanaingia uwanjani tangu yalivyoanza kuonekana kwa mara ya kwanza Agosti mwaka 2005. Alicheza sekunde 44 tu kwenye mechi yake ya kwanza kabla ya kulimwa kadi nyekundu. Lionel Messi is here. Tupo tayari kwa ajili ya kifute hiki. Tupo tayari kwa ajili ya shughuli hii. Otamendi yupo mwisho kabisa eneo ambalo usimama mastaa. Na sasa ni muda wa nyimbo za mataifa yote mawili. Argentina, Australia. Karibu.